Kwa majina naitwa Harriet Rafael Masimba, mwana kijiji wa Shembekeza. Mbolea hii ya asili ya maji ni mbolea ambayo imeniongezea kipato katika kilimo changu cha mboga mboga. Mbolea hii naweza kuitumia mwezi wa 10 tarehe 15 kwenye mboga mboga, na nimepata mafanikio mazuri ya hizo mboga. Wakati hatuna mbolea hii asili, tulikuwa tukipata wadudu, lakini toka tuanze kutumia hizi mbolea za asili, mafanikio ni mazuri, tunavuna mboga vizuri, tunapata manufaa mazuri. Kabla sijatumia hii mbolea ilikuwa sio kizuri, lakini toka tutumie hizi mbolea kiwango cha kuvuna ni kizuri. Tofauti wake ni kwamba ile kwanza gharama yake ni kubwa sana, kuzinunua hata kuzipata ni kubwa sana, ila hizi mbolea za asili upatikanaji wake ni mzuri na hazina madhara yoyote. Kwa sasa wadudu waharibifu hakuna kutokana na hizi mbolea za asili. Kiwango cha utumiaji wa hizi mbolea za madawa ya asili kwa sasa ni kizuri zaidi kuliko mwanzo. Ambacho tunataka kifanyike ni kwamba jamii yetu nzima ya kata yetu nzima au kijiji chetu tunahitaji hizi mbolea ziwe nyingi zaidi ili kila mtu azitumie. Nafikiri ni ngazi kwa ngazi sasa. Yaani hiyo ngazi ya juu ambayo mnakuja kutoa sasa sio watu wachache. Basi waje zaidi ili na wengine pia wapate haya mafunzo na hizi mbolea kwa wingi. Kwanza nilipata ushawishi kutoka kwa kaka mmoja anaitwa Yusufu Balua. Ndio alinishawishi, nikafuatilia na nikaanza kutumia. Basi nafikiri sisi ambao tumepata hizi huduma za hizi mbolea, na sisi tuhamasishe wenzetu. Ushauri wangu kwanza, waliotuletea hizo semina wakatufundisha, na tunashukuru kwa sababu pia mnapitia tena mara kwa mara, kwao tunazidi kuhamasika. Tunaomba tu kwamba msikanyamaze kimya huko kwenye maofisi, basi mje hata mashambani